Hello and welcome to the channel, guys. I want to show you some cars here. Kuna the likes of BMW X3. Naangalia yenye X3 hizi zinakaa kubwa kidogo. Niko nimezoea gari zinakaa ndogo ndogo. But X1 X3 hizi is almost the same. So X1, X2, X3 it's almost the same size, but X3 ni kubwa kidogo. So hii X3 tunataka 5 million shillings bei ya kuongea. Unaona iko na full LED headlights, ka updated grill, alloy wheels zingine safi. Iko na brown interior. Alafu is an X-Drive 2.0 ama 20D, so this is a 2-liter diesel engine. Sawa, kitu safi kabisa. Angalia from the back side also, kuna some updated tail lights, iko fiti, 2 exhaust, bumper kingine kazuri, and then you drive a BMW. So 5M peke yake anachukua gari safi sana. Sawa, kuna gari zingine pia, kuna the like of Nissan Advan, tunataka kama 980. Volkswagen Polo tulete 1450 and you can still negotiate. Kuna Audi hapa, I think this is Audi A3 ama ni A4. Let me confirm. Kuna Audi kingine safi hapa, S-Line. Great unit hapa. So this one is an A4. Hii A4 tunataka 3.4 million. Bei ya kuongea, sawa. Iko na double exhaust, kitu safi sana. Alafu gari kanatoka mbio. If unataka spacing, all out of space, wanachukanga hizi ma station wagon. Sawa, acha nikuonyeshe the inside kidogo tu. Angalia venye nakaa kutoka ndani. As you can see, unaangalia the door is brilliant na nikalia fiti. Then the interior side of this car is amazing. 99,000 kilometers only, with a very nice looking steering wheel. Of course ni S-Line, so S-Line kidogo inakuanga something sporty. Unaangalia kuna some very nice looking seats here. Umeandikiwa S line hapo, so it's leather. Alafu kuna fabric hapa katikati for easy ventilation. Alafu you have your electric sights here on the inside, headlight adjusters kidogo na nini, entertainment system, center console kingine kazuri hapo katikati. Sawa, so for this unit tunaongea bei, tulete 3.4 enda na hii S line nyumbani. Sawa, watu wa Nissan Juke pia msiache nyuma. This is the front section, pole ilikuwa nimesahau kuonyesha mbele. Sawa, Nissan Juke ziko kadha, kuna kama 3 units. Kuna black, kuna kale ka yellow, alafu kuna hii ya katikati yenye iko na orange accents. So Nissan Juke hizo ndio tukuletea 1750 and you can still negotiate. Unatoka na hizi gari safi safi. Sawa, Nissan Juke iko na 3 sets of headlights. Kuna hii daytime running lights, your primary headlights. Pale chini kuna fog lights. Sawa, and then you get some very nice looking alloys. Ground clearance kwa hii gari ikwangi a matter of questioning, ni kitu safi sana. Ukiangalia Nissan Juke from the inside kidogo inakuanga very nice, well designed. Angalia venye kako ako fit, especially the seats, they look amazing, very well refined seats over there. Kuna milango zingine zinafunguliwa in a very funny style. So this is the Nissan Juke 2-wheel drive, of course 1750. Kama if you want something yenye iko na more accents kidogo, kuna hii hapa iko na orange spoiler, orange side mirrors, side skirts kidogo unaona iko na orange finishing, alafu more orange finishing huku kidogo, but this one now is registered KDP. It's a very nice looking alloys hapa. Hii KDP tunataka 1650, 1.65 million shillings. Sawa, this is a Nissan Juke pure drive, yako fiti. Nangalia iko na exhaust kingine hapo kubwa sana with a very nice looking spoiler. Sawa, acha tuangalie ndani. Hii kidogo imefungwa unfortunately, and nikaonyesha the inside parts. Kama utaki hiyo, then kuna hii yellow. These are very unique color. There are special people who love these colors. Na Nissan Juke inakujanga na hizi this kind of colors hapa. Sawa, so this one also is a pure drive, kitu safi. This one we want, is unregistered, so it is still 1715 for this unit here. 1751.75 million shillings, and you can still negotiate. What one is Nissan Juke? Nissan X-Trail. This is a 2016 Nissan X-Trail. For this unit tunataka 2.5 million only, and you can still negotiate. Unaangalia kuna number of sensors, chrome finishing, kuna roof rails, but unfortunately haina alloys. Sawa, but that's not an issue at all. Kama unataka alloys, kuna hizi zingine mbili ziko na alloys hapo. Sawa sawa. Yeah, so this is a pure drive pia. Angalia ni X-Trail pure drive, kitu safi. This one has more features kidogo, it's more powerful than the regular Nissan X-Trail. So yeah, ukikuletea 2.5 wange wange unaweza enda na gari nyumbani. Sawa, if you want the most basic Nissan X-Trail kama hii hapa, hii tuletee 2.4 million shillings, we negotiate kidogo, uende nayo gari nyumbani.
huko kwingine ni Nissan X-Trail, same thing, so sitaenda huko sana. Hii ni Toyota Fielder Hybrid standard, tunataka 1.68 last price, ama acha niseme 1.75 bei ya kuongea. But kama unataka kujua the last price, hakuna ku negotiate tena, ni hiyo 16.8. Hiyo huwezi pata mahali, kuna kingine hapo same sawa. Yeah, watu wa Fielder mjipange, mkujie Fielder nyingi sana, ziko hapo kwa wengi. Okay, hapa kuna Honda Shuttle. Honda Shuttle ni kama Toyota Fielder, same engine 1500cc. In a hybrid, for this one you want 1650, 1.65 million shillings. But unlike Fielder, this one you get more legroom, more headroom, and more boot space. Boot space yake inakuanga big sana. All this is a boot space for these units. Huku pengine kote iko na space ingine kubwa sana, unlike the Toyota Fielder. Alafu also it is cheaper, so it's cheaper, alafu bado inakupatia a lot of spacing in the interior. Watu wa Subaru, kuna Subaru hapa nyuma. There is this Subaru Forester na Turbo, kitu safi. These are 2016 units. It nataka 3.2 million shillings. Unaenda na hii gari nyumbani asubuhi. All wheel drive kama kawaida. Subaru wakuange na option ya 2 wheel ama 4 wheel. Inakujanga ikiwa 4 wheel drive already, ama all wheel drive ukipenda. Sawa. So, it looks good from the front pia, inanikalia fiti. The design is amazing. Look at this. Kitu safi sana. So if you want this one, tuletee 3.2 million shillings to negotiate, uende nyumbani. Watu wa Honda Vezel, kuna Honda Vezel hapa ya 2017 1500cc hybrid, of course. So for this one tunataka 1.75 and can still negotiate. Kitu safi sana. Kuna some very nice looking alloys, headlights ziko tu sawa, the interior is good. You have a black interior, keyless entry. Yeah, angalia huko ndani, kuna fabric finishing hapa, leather finish, a lot of storage space, kaspika kazuri. Then this is generally how the interior looks like. The interior of this car inakuanga fit sana. Ukichukua kale top spec, utapata huku kwa dash iko na leather finishing sawa. Huku kote inakuanga leather, unlike this one iko na two plastic kidogo. Very nice looking seats. Yeah, viti zake pia ziko fit, amazing seats right here. Sawa. Then from the back side you can tell that it is an amazing unit. So this one tumesema tunataka 1750, bei ya kuongea. Aya, Mitsubishi RVR. Mitsubishi RVR hii kutuletea, hii imefika 3 kweli. Aya, this one bei yake imenipiga chenga. I'll confirm, ukiniuliza pale kwa comment section I'll let you know. Honda N-Wagon hii tuletea 950k. You go away with this car. Kuna Honda N1 na kuna N-Wagon. So this is the N wagon right here. Okay, it is locked, ningeonyesha ndani. Kuna Honda Spike hapa, kuna Honda Step Wagon pana Honda Freed, sorry. Yeah, Honda Spike, Honda Freed, almost the same thing. Kitu safi sana. Amazing cars. Hii Spike it's not a car yenye utatoka leo na uipate hapo nje. Unaangalia venye iko, look at the design. Yeah, unaweza fikiria kuna meza hapa umewekewa ya kufanya vitu zako. These are cars that you are not going to get every day mahali. Sawa. Wale wenye kakufiti. Kitu safi. So this one kutuletea 1.75, bei ya kuongea. Unaenda na gari nyumbani. But I think that's very high pricing. This one 1500cc 2015 iko registered. Hii hata ukileta 1.6 utachukua gari asubuhi na mapema. Sawa. Toyota Spade, 1350, 1.35 million shillings. Kitu safi, it's a 5-seater, but it is very spacious. Sawa, 1350 and you can still negotiate. Watu wa Mazda Axela, I don't know if this is Axela diesel. Yeah, Axela diesel, tulete 1.85 million shillings, we negotiate, you take your car home. Kuna watu wanatakanga Toyota Fielder, but you can't compare this one to a Fielder. This is more refined, it looks classic. Automatic transmission Toyota Fielder ni a CVT. Ngalie gari venye iko, it is amazing. It has a lot of power, 1500cc. Nashukuru gari nyumbani. Amazing designs here. Unaangalia venye fiti iko. Viti ziko fiti. Side mirrors na turn signals ziko hapo. Alloys zingine safi. Full LED headlights, kuna fog lights pale chini. With turn signals hapo na pale. Grill yake kako fiti.
aerial sensor yake iko pale. So for this one tulete 1.85 unaenda na hii gari nyumbani. Wale watu wa Nissan Note e-Power, Nissan Note e-Power iko hapa. This one tunataka 1.3, bei ya kuongea, unaenda na hii gari nyumbani, kitu safi. E-Power, steel wheels, keyless entry, unaingia ndani unapata kitu safi. Yeah, it's amazing, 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 amazing. Kwa kama unataka hii gari, kuna mbili hapa, same price. Kuna kingine hapa ya blue. Look at this one here, amazing, amazing car mtu wangu. Iko na fog lights, not full LED, iko na halogen kidogo, daytime running lights, kuna number of sensors, iko na alloy wheels, imeandikiwa e-Power vizuri hapo. Now this one has a little bit of leather, angalia wenye kakopoa. Leather seats here, these are leather seats, look at this, kuna fabric hapa katikati, this one has leather seats. Yeah, so this one tunataka 1350, we go away with this unit. Amazing, amazing car right here. Na leo nyeka kopoa. So ni hii ni e-Power Medalist. Nissan Note e-Power Medalist. 1350. You go away with this one. Kuna number of sensors, updated tail lights, alloy wheels, chrome plated door handle, keyless entry, turn signals ziko kwa side mirror. Alafu kuna blind spot monitoring system pia hapo. So ukiangalia the inside part of this car, you notice how amazing it looks like. Angalia venye kako. 156,000 kilometers. Yeah, cluster ziko poa, steering wheel controls ziko hapo, and then you have yeah, these leather seats here. Angalia this one, it's so rare to get leather seats in a Nissan Note, sawa, but in this unit, particular unit, iko. Let me show you the back side here. Aya, wale wanasemanga Nissan Note ina space, angalia hii space yote mtu wangu. Hii inachapa Vitz, inachapa Demio. Look at this space with some leather seats. Iko na armrest hapa katikati with some cup holder. So this is not your regular Nissan Note hapa. Sawa. Amazing, amazing car right here. Okay? Yeah, with some other more cars, I think we can call it a day today. Hizi gari ziko fiti sana. There are so many. Alafu wale watu wa hires na nini bado ziko pia. Hapo tu kwa video utaiona. So thank you so much guys. See you in the next video, and remember to subscribe. Remember to subscribe so that you get to see awesome cars like this ones here. Okay? Kuna Toyota Aqua hapa kameingia KDQ, kitu safi. Tunataka 1380, 1.38 million shillings tunataka nayo gari sasa hivi. Sawa. So hii hapa tulikuwa tumesema ni Audi ya 2 liter ya 2017. Amazing, amazing cars right here. So see you in the next one guys, and remember to subscribe to the channel so that you get to see more videos. See you in the next one.